Chadis. Henda huzuye walayaka ija majana mane. Ija majana mane. Sa 400 dirham. 400 riyal. Kunaka unambio kema pesa wakati wa ya kama huu. Utinambia nabu. Mrati jana mbia nabuka. Shabu katisa izo wakati wa wabaha yo milioni na milioni. Utinambia nabu. Mrati nambia ushi. Mrati nambia ushi. Bawa wakati yonga wanru waka udoto wa milioni na milioni. Kajambilo halola ha mili na 3 mili na 4 mili na 10 mili. Hambilo 400. Ye wala ya ha heito ja 400. Harange mna wala. Habu utijona mbaka yuzo milioni. Hau kango joka ye wala. Ini feheli. Kuna kwa mbaka bo. Ya umapesa menja wakati uomenu ya wala. Wala. Usijua wala tini. De ile usingiza upanga. Ile usirenga upanga wako. Ile usingiza. Yoshi tu. Yomba yendu jangu. Yomba yendu wa. Yohama mri. Womri. Mwanamuri. Shadis. Womri. Mri. Ila mra kufanya hamri. Ila mra lekeza jamra tiye wala. Abongo joka yombe ndu yufa urahisi. Utuyamba kasha yu ikavaluari mapesa mnono. Yote bendu ya mapesa menji. Hato enda huzu majana mane. Mtu amba enda utijitabishi. Mtu meka jamu ambia ukana ulande mwana hangu mtukufu. Ngosubutulo le mwana hangu hama jana mane. No. Hama enda onembe nrulo. Nyuenga wede ndi. Yaba minti namba hayo. Amba e wala de wala bas. Amba batu enda huze wala. Iyo enda huze mna wala wala utijitabishi. Kajambe enda pare. Kajambe enda pare mapesa uje uonese ukango lole mwanamtume na kwenda mroka nzalo le mwanamtume haina mroka na hamu akanzalo le mwanamtume yapo mtu mtijamniambia bwazadze uka engo jue mwanangu ola damwe wola angena nationalite rana Fatima mwanamtume ah wala ye mtukufu rana ndo rana mwanamtume wala ye mwanangu ola wala ye nashe shaindi rana ndo ngo chokala mende ah shango jo mimi babake mimi ndo ulona utukufu rana ndo rana mtume utukufu wa baba mtukufu rana mtume Aubu mzadze mimi, bo mjijubanu mide mtukufu, wapaka tubide mwana ula, ya lolo hontini mwa 10 mili, ya lolo hontini mwa 20 mili, ya lolo, zabarindi, we mtukufu indi, ya rahanandu, rana mtume, au mtukufu rana mtume, mtukufu rana mtukufu rana Khadija, ya Fatima, ya kaumloza, we mtukufu rana Khadija, mzadatu Khadija, ya kaumloza Fatima, hama jenemane, katsa, wende mtukufu, ezo ni mkerati wa tukufu, uondo wade wavili, Wondo wade wararu na nzoni ziyabu rinjwari mweta baraka Uka wade uo Se tre maladi grave Hauka uo wade mziro Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Na rifadine zembwade yuzo kati nyangu Hauka wade mana boku wa sako tululo malahoni Zendo la zefanyiwa Yantua vili wandu watingo mana Hauka hindini wandu watendeza mapesa Watendeza mapesa, menji, yangamize malaho, yani wanungu walozawa wana, wasangondo walole, shaha entere, bas entere, walangu lolo wola, ya johunda makartasi, ya johunda stiasyon, ya johunda jawe, vahe walangu lozo wola, ba ulangena mapesa, hosali ningu joto mapesa menji, shangu kwa tutunda, ukebane mwalame wo yungu jo gide mruoi, yungu jo mdunza nziya njema, yungu jo mdunza edini, yungu kwa tutitaha. Owadzadze sepatu, me boku de mama, boku de papa. Owadzadze wenji na wababa, wenji kwa tutunda. Ikaba le mwana we mrume wola. Yengu jodunze mwana wola ndongo za dini. Aungu joja mfurise bange. Aungu joja mtihari mwa grupu za uhuza bange. Aungu joja mwendese. No, kwa tina janiso. Aungu joja, yu kwa tina janiso. Omuhimu, aungu joja ndato ima pesa. Wende alasali nkunkunku. Wende wawawa tefijo na mapesa na fijo. Abo basi, sija ubu watu kufu. Sija ubo watukufu. Wanuma hari, inwe mrumende udeside. Shainu, tsi wanruwa jowa huzemfi na mbe. Ye mahari harimo usilamu, danli islamu, mbo wakomori. Ilayoka idesidewa ni wajomba na wababa wa mrumshe. Ansubutini mambie niso. Haina fundi ujojambe tindi zo na bele dalili ya haditha mtuume ajana mbirishi. Mratina mbeokari hunruwa baya hatu. Mratina mbe hadisi yu. Mtuanza wake mrufundi ajamtole karibush Mtuanza mrufundi ajana mbiye nrongo za mnyanya Mrati jana mbiye nrongo za mnyanya Mtuanza mrufundi ajana mbiye nrongo za mnyanya au tijindini Au mra jana mbiye oka Shama harike tina limiti ya ukiri ya mjoka ya ukiri Zwa mze joe aya mjoka Mahari mrujua towe beshwa milima ya vahabu mrujua towe Shama mtume hamba yundola njema ndi ya rumi yulo mapesa mbabiti iti mtume deza amba Amwanzo mra jana mbiye ukana mahari E uko udeside mahari ndefami ya mrumshi Amwanzo mra nibale hadithi nzima Mrani belle hadithi nzima au aya ya Qur'ani derme Qur'ano hadithi nzima au nrongoyo za Uislamu ya jana mbio kana o wajomba wa mrumshe au wa baba wa mrumshe ngo na ruhusa au ngo na droit wa decide prix ya mapesa amwanzo mraja na mbi hadithi au ku Uislamu emrumende uzisi wa embendo wa ushinda
mtume hauzi sali yembe nrodo ushinda. Na mwanzo mrana mbierishe. Wakati Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu yakaulola imwana wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu akahumlola imwana wa Ali ummi Kulthum ni uzise nambie. Nambie ekaya Umar ibn al-Khattab eka Ali hende haka udeside priya mapesa. Nambie zorishi. Nambie oba hanu Ali ibn Abi Talib ya deside priya mapesa ya kauloze mwanahi ya mloze Umar. Umari hambia Abu Umar Abu Ali hambia Umar ukawende ujuu angalie mbe nrudo ushinda utowe. Yede medidiyo hamambia wende ujuu mbe nrudo ushinda utowe. Namnambie eka wakati mtume ya kauloza Ummu Kulthum wa hake ya kahumloza Uthman ibn Affan au ya kahumloza Ruqiyya eka mtume mwambio kenda tsahe milioni jauji. Ekambe mwana ulantzi na humloza mpaka utoe mahari fula. Namnambi yeo bahanu ili yuhari mweshi yo. Wakati mtume ya kaulozo wana hake ya waloza Uthman ibn Affan. Namnambi yerishi. Mtume hatu mwambia Uthman ya toye mbe nwa dushi. Na inga wene ndri. Tuandanga lembe nrulo ni ujo utowe. Namnambi ya mtuata mwaka mrufunda ntole mnyanya. Ama nzumbra ntole everite. Mratike wahara ukaribu jode zuwano wa baba. Ama jode zuwano wa zaze. Aungwa jo yenga mru. Mru na yengwa. Mru na de ziwa. Sanfo. Il faut dire la vérité. Dosi la muhak. Ayo so mru mende u deside mahari. Chati it fami. Wa jomba jo wa kenzi wa buwebu njili yo na fijo. Wa do deside. Hamaba nungwa huzawo mfi. Wanashe wa rendu wa mfi. Kwa tu fikire maisha hao. Ebale mru mme ulange mwe manayange mwafakana yengu jomangalia kano mwangalia. Ye ulangu jomranti na nzaya kana humranti na nzaya. Ngu jomranti yale, yale puhu. Yanyi mru mme. Ye katina ikaka ulati mru mme ujoka ukana haja naye. Ya jomranti mwana mme ula. Ya mru mwana mshe ula. Ya mturete na hii. Shamu hii mwe mwana mme natubala mapesa. Jani kiwaru harumama shuhuli wanduwa unre mapesa. Bayi shakwa tina haja ka ulange na hamune mwana mshe ula. Aungu jomangalia. Aungu jomtretenro. Aungu jomtrete na hii. Aungu jotretowa na walandro. Au kana uja ya ranto wana wala yenzake kana ujaranto wana wala yatijue faida ya mwana ya jahanto wana wala yenzake tina jana kwa hiyo pia uko tusta shauri wa kenzi wado panga ukana nganzoe mahari era lingavi alafu wado fanya mangu huzao ugo shomru mjomba kamili dahoni ngwambo wa mahari family ba wii mwana ulona nationality mwana ulona ndi family ibanu ngo hulo Mercedes usubutu ishi mru mze wa kamili dahoni mru mbaba wa kamili au mru mjomba wa kamili se maladisa. Yani tu vas dire que tu as besoin de dot pour marier ta fille. Yani tu as besoin de 20,000 euros. Et toi tu vas vendre une Mercedes. Et tu vas vendre une Mercedes ça. C'est Mercedes que tu vas vendre ou 4x4. Et après tu vas écouter le autre tonton. Comme ça il va dire non. Le mahari qu'on va payer. Si tu vas marier une femme comme ça ici. Le mahari on va rabaisser un peu 15,000. Et autre il va dire non. 14,000, autre il va dire 10,000. Vous avez fait là, ça, supermarché, c'est supermarché. Il va nous gagner comme Shindoni. Nam nyazimu gwambari mwe Qur'ani wa atunisa asadukatihinna nihla. Na wake mrufundia janambi ukayo aya ya ndaburishi. Na wajemran tafsiri aya yemru jokanza ya dai nrongo za ushi. Na wajemrufunda dai nrongo za ushi. Ya dai batani ya jana mbeoke aya yonrabo. Na rumeshi. Hawi ambia yoke tarume Kur'an. Wa atu nisa asadukati hinna nihla. Na mninke o anrasha hanyu ze mahari ilo bambu. Kado. Mugamba kado. E uporesha kado. Mkudi hamba uporesha kado. La mwana damu ninki wa kado. Ya jadu ambiwa ukana. Endata hembe nrufulani unerei kendele kado. Uporesha yo. Kado yomru kado ambi wara lingavi. Kado mru kado ambi ulo hindini. Kado mru nde uone mba inuwa jo ushinda. Uparosha kado bambu. Ni uhambia uka indanza she 10,000 euro unere kado. Abo yote kado wakati. Abo wakati yo. Abo yyo hazi. Abo wakatoti unituta hazi. Ntamba indafanya hazi unere mapesa. Abo yyo hazi wakati. Abo yyo kontra. Eyo. Abo yyo tindo la wakati. Abo yyo tikado. Yoti bambu. Yoti kado. Kado bambu. Usilewa bambu. Zawadi usiva mtu kado. Kado yomru kado ambia mrukana na mwanzo kado la vero yeye nde uono ikangu joka unika kado la diero ikangu joka unika kado la vero ikangu joka unika kado la senki yeye nde uono yeye mgude hambari mwe Qur'an wa atun nisaa yo suratu nisaa
desura huwa nawashe wa atunisaa na mninke o wanawashe sadukatihina zemahariza hao nihla bambu kado awe mruto wele kado de mrumme na mkerathibu wa jomba, mkerathibu wa baba, mkerathibu wa zaze mtijamu watia harima ajalo wanahanyu ikendola yisa wadota hawelibe malene yao wanahanyu waje wadwanza welibe malene yao haukawe joba kineze krizi nde mwana ahumana mshe wa mloza haukawe mrumahi mjokarima malene wako hakenda pare ajalole hakenda pare ajatoe maharinde hakenda pare ajafanye jau kumu mobilize mobilize awalazimenda abo emalene yao nga jomba keyeye ne mrumsha ya mrumsha hendo wade mwana hanyu Uduwanahanyo wao, uduwanahanyo watuba kini makafayao, watisiuhe, waridi waji wajimane, wajua ujimane, nsuabili wa mani waro imanahu arantiwa, umrimdoje mwe tanjini, wajuhi wawenzao, labale mwana mshibala katina haje na ee, shibala haweshe ima pesa ala nefijo ile mapitsu ni milioni zila, wambaya mwana renge rimrenge mapesa rimla wenzai, wanwa renge mapesa wamla wenzao, haubale mwana mmeo labalaka ujabala, usune yustu ya suenziro, ayuzo buatu kufuna rinjio harimuwa ye tafsiri, ba yonokutuwa hiyo, ikautaha ni le Zimbabwe titi, Beshwa tsirengemna wakati mjoni sami désolé je demande des excuses wakati tsirengemba wakati mbabe mwinji shayo lazima ekweli yambwa bangeri sao c'est la honte bwatukufu maharika itina limiti oui c'est vrai pas de limite maharika itina limiti kaitina sha nganzao mru ya mbie mru mme embeba jo ushinda shamra tsudo mambio ka mwanzo 10 mili ya mwanzo 5 mili ama mru nguzo mfina mbe baizo kazirendo hizo sitwabia zirendo awo hizo ukamrambie mwanamme kae ka kujatsa 5 mili mwana we ntina kumloza tuna ka yo c'est la honte ama ngo kuzonfi yani abo mru ngukazo fixe tsela mru ngwambo kae maharitsi 5 mili abo njaloza mwana we Ekati 10 mili ya mwanjaloze mwana Ebanu wende umlolo Wende ujokotuwa lebambu Wende umtole bambu Ne utole bambu ne mwana mende ambilu Ata imbaba joshenda Mje mdota mabambu ya jini No, c'est la honte ça Moi je suis fâché noa Je suis fâché Situation c'est grave ça C'est la vérité Il faut dire la vérité ça C'est quoi ça C'est n'importe quoi Ayuzo na mkerati mchange mentalité Ayuzo na mkerati A la fois mafundi Mdungo tashi meze Toko ayuzo na mkerati mzi Ye mafundi wa dini mdungo tashi meze ndongo hizo uka usilamu wamba mahari kaitina limiti na mtowe ze 2000 euro na ze 40 mkerazi ni mafundi mdungo tia wa mnyanya huo na mkerazi ni mafundi wa dini mdungo tia wa mnyanya huo uka ilimje mdoso ifiwano wa baba wa heze mashuhuli na wa baba wa heze mashuhuli ilimje mdoso ifiwano wa zaze wa heze mashuhuli mje mdoso ifiwa uka fundi fulani hazamba na mkerazi mdra mnyezi mungu na mkerazi mdra Mwenyezi Mungu na mkerathi mdra Mwenyezi Mungu bazendola zinja shongo malahoni zendola zimenyiha he mapesa menjiano zendola ngizo na msajaja ntswabili kwa tsungo mana ntswararu wadungwa ntswararu majitso na mkerathi bamtume hamba yatola mabitite mapesa yaudianza baraka mtume kata parombia mrenda tsema pesa fulani yajalo le mwana imaswaba kwa parombia uruka na matema pesa fulani mjumlole ondora mbla rwa shengeza mkerathi mafundi mkerathi mdra Mwenyezi Mungu le balamgu mkerathi mwenzi hohodo towazi artikli nkali hizo mwemwetia mfuo wa dadzino wa baba ukawadoka za limiti ya family na 30 mili baka batza limiti na mkerathi bayutu njema hai faut dire la vérité ça c'est quel ça c'est quel monde on a c'est quel monde ça quel monde banika sarama ule mengu ndawu hai wana wabaka watu lolo walolo watu ngora ntiwa heze mtinzin la rajar mwe tabarak a'udhu billahi mina shaitan arrajim bismillah arrahman arrahim karengawo harimwa والذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء مبين
ngarinjiao ogarimwa ye Qur'ani ye aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarambiao qul walladhi dharaakum fil ardi wa ilayhi tuhsharun haina mru ulona msahafu ngujojua yangalie ye ulona msahafu ngujojua yangalie ye mwanamsho ulona zankudi za herenge portable ya telefoni ya telecharge atizingare msahafu na tuzingare telefoni yangalie ngasoharimwa ze aya za mwiso za tabaraka yeleza utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qul wambie bo mtume sallallahu alayhi wasallam huwa Mwenyezi Mungu mtukufu wa dharaakum uonde ya mwalani de ya mhansini amrojo mri awalo amri atso ya upanga ya uhansi bahanu ya uhansi mahala fulani dharaakum fil ardi uonde ya mwalani de ya mhansini ya mumbani de ya mumbani ya mhansini oharimwa shebande shantishin umninkoni emarziki ya hahe umninkoni ounono umninkoni haina mbarongo itoka yonzi wa ilaihi nohahe Mwenyezi Mungu tuhsharuna ndiho mjoka ureje imwende maunjiliwa wa ilaihi nohahe Mwenyezi Mungu wayeche Subhanahu wa Ta'ala tuhsharuna ndiho mjenda maunjiliwa mwatsanganyiwa haina mru ya uzisiwa izo ikaundo ya kaufanya aizo mngu hari hansi humduniani dhara akumwende ya mhansini ya mwalani yabo kanzwanga le aya iyo uone ye miracle lo harimwe aya iyo uone secret lo harimwe aya iyo yani ekamru harenge mru hamhansi bahani yabwe manabo emruola harenge guarantee ya uheremba inrule haukamathala ni mru atso urenga hautofu ko namba kanzia utsiro heya yabwe manabo hauhansi yabo ngujo unikambe nrule rekawe mwema rekawe muyi rekahumdeya rekakuta ukaikatsi na bantu waenda kumzilile haziyae kumzilatsiro utsomuhantsibana abwende uroho yabolazima umwerembe nriyale ani dhara akumriya hantsi mndu baba hanu yatsomwala hamwala bonzi bahanuka hatsomwala bana abongombeshemba hinto bahimyezi mukamba yende ya riwala ya rihantso harimwe ardhin harenge guarantee ya release subhanallah myezi mungu harenge guarantee ya release Mwenyezi Mungu arenge guarantee release. Iyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu yamba ukana harimu hadithi al-Qudus ambokana abidi emru mwahangu. Li alayka haq. Li alayka haq. Li alayka farida. Wa laka alayya haq. Fa in addayta haqqi addaytu haqqak. Wa in lam tuaddi haqqi addaytu haqqak. Subhanallah. Harimu hadithi al-Qudus yakaw tafsiri aya yinu ya tabaraka ukamungu harihansu harimu shibani shansi yabarenge guarantee arenge mariziki yo guarantee mungu azarenge. Mwenyezi Mungu ambaye mu hadithi al-Qudus kana ya ibn Adam ibn mwanadamu abdi ibn mrumu hangu li alayka farida li alayka haq ngamina haki yangu mimi Mungu na huumba uifanye bo mwanadamu ngamina haki Mwenyezi Mungu ngombo kange na haki mwanadamu uifanye Mwenyezi Mungu arudi ngombo walaka alayya haq na mwanadamu ngawe na haki mimi Mwenyezi Mungu nifanye ngawe na haki baho mimi Mwenyezi Mungu nikufanyilie Mwenyezi Mungu ngurongo fahakuka alaya ya haki ya hubu mwanadamu hangu jumi Mungu ni huruzuke au kamida mina uhumba na uweha duniani shia Mwenyezi Mungu lezo waladhi dharakum wende ya mumba ni ya muhansi na rume ardhi basi Mungu ngambo kana mimi ya haki ya hubu mwanadamu ranzimida mina humba na huwala na uweho harume ardhi ya we haki ya hako ya dro ya hako ni huruzuke Nukinuni kembe nrule, ni kufasilite uhunde mbahazi, ni kufasilite uhunde mshahara, ni kufasilite uhunde jao, ni kufasilite uhunde mbe nrule, ni kufasilite ye mesha uhunde mbe nrule. Wa haki alaik, ya haki ya hangu Mwenyezi Mungu kwa hujubu mwanadamu, anta abudani wala tushirika bishaya. Uniabudi ya Mwenyezi Mungu, utinishirikishe na bayi ndutoka uyonzi. Anta abudani, gamanzu uniabudi ya Mwenyezi Mungu, utende huo na wagangi, utende huambudia wagangi, utende huambudia majini, ni amini, huambudia Mungu ufangeza ibada. Yo haki yangu. Mwenyezi Mungu ngwamu, fa in adaita haki, ikabu mwanadamu hutekeleze haki yangu mi Mungu na humba. Ngo swali, ngo fungo, ngo shilo darasa, ngo sume Qur'an, kutuenda wana wagangi, shango mboze duwa, ngo harumaze duwa, ikabu hutekeleze haki yangu mi Mungu. Adaitu hakaka. Nga mjo tekeleze haki ya hako, ni hunike marziki, ulemba hindu, ni hubirilie zopi ya kabastabu. Wa in lam tuaddi haqqi Mwenyezi Mungu ngamu ne kama nadam kujatekeleze haki yangu kutuni abudia kutuanza ushile darasa kutuanza uswali kutunanza kutuanza uombe dua kutunza Mwenyezi Mungu ngamba sauaddi haqqi mimi sina uransi haki ya hao mito unika tujur au kayo ya haki yangu na hamba mjo unika subhanallah Mwenyezi Mungu ngamba besho ngoni ngoni answi besho kungoni yengo besho ngoyengo Mungu Besho kutuwa buda Mungu. Besho ngofanyo na Mungu amba iyo ntina uhuransi.
iyo haki ya hao bumanadamu, iyo duro ya hao bumanadamu, ni huninke, mariziki, ni huwe, mbahinru, ule, haukaminde na huwala harimwe arudhi iyo. Yabo iyo haki ya hao. Ayuzo wende uono bumanadamu. Eka uono uni abudie minahumba, uje uhunde zili wentu wa kiyama, wende ujuu. Eka uono kutuni abudie ngo kufuru, uje uhunde zili wazi, wende ujuu. Ezahemi mgu na huumba, ehake ya hao, tina hiransi. Amjo huninke sante unono, ni hunike unono, ni hunike umvu, ni hunike mbayo